Hello our beautiful customers all the way from LIQUIMOLY Tanzania, na hapa ni Kariakoo, mtaa wa Chui na Kariakoo. Niko leo kukukumbusha, kuwapa a good reminder kwa wale ambao wanasafiri sana mikoa ya mbali, wanatumia sana magari yao kwenye safari ndefu. Naomba nikukumbushe kwamba hakikisha kwenye gari yako hukosi this combo. Hii ni fuel injection cleaner kwa ajili ya kusafisha mfumo mzima wa mafuta kwenye magari ambayo wanatumia petroli. Hii bwana unatumia baada ya kilomita 2000 ndio unaweza ukaweka tena. Hakikisha tanki lako liko full tank au half tank ndipo unaweka. Hapa tuna Octane Plus au Octane Booster. Hii ni kwa ajili ya kuboost octane number kwenye mafuta yako, kusafisha mafuta, kuhakikisha mafuta yako yanakuwa ni masafi. Kama yana maji au ni machafu, basi yanaenda kuwa masafi kabisa na inaongeza 4 points kwenye mafuta yako. Hakikisha hizi huzikosi kwenye